Mbele ya kurenew license, kwanza wahakikishe wamelipa wale waimbaji ambao wameweka content yao kwa hiyo station. Kama hawajalipa, hakuna license. Kwanza walipe, kwa sababu nasikia pia huko kuna broadcasters wengine na wa telecoms wengine ambao hawalipi. Sasa lazima walipe, kwa sababu usipolipa na wewe utazimwa pia, kwa sababu ni haki yako ulipe, kwa sababu unatumia huo mziki kwa kutafuta, kwa kutafuta advertisers na mambo mengine. So hiyo pia tumesema itakuwa hivyo, sio tu kwa heshima ya rafiki yangu, lakini kwa sababu Kenya ambaye tunataka kuijenga ni Kenya ambaye tunataka haki itendeke kwa kila mtu ambaye ametoa jasho yake. Tili mudo kusha wakule idosi ya mudo vule. Mwako wanado maji kate ya. Mekoranie kutengarani ya nayo. Nye dira meragu tile kura dira asari ya. Kogu ole ole guiro hau. Amenye dali hado hega. Idosi ya don nimewusha okia. Nimewusha okia na nimewusha okia. Ido nimewusha okia. Sijui kama muna nishika.